Haleluya, haleluya kila mahali ulipo. Ningetaka kukaribisha kwa maombi ya siku ya leo. Na nirudie tena kwa majina, mimi ni Pastor John Gahu wa kanisa la Blessings Revival Center Kiambu, Kenya. Siku ya leo ningetaka tuombe, sababu siku ya leo sitaki kuhubiri, nataka tu tuombe. Najua kuna watu wengi sana ambao wameniambia, Pastor, ningetaka uniombe. Ningekuwa nikimuombea, lakini nataka hii maombi nikiomba uweze kukubaliana nami katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusome katika Yohana Yohana 16 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Biblia inasema, ask me about anything, niombe chochote kile. And I assure you, na mimi nakuambia kwamba ama nakuhakikishia, my father will give you anything you ask him. Ya kwamba baba yetu aliye juu mbinguni atakupatia kila kitu ambacho utamuomba. You have never asked for anything in this way before. Hujawahi agiza kwa njia kama hii hapo mbeleni. But ask in my name, niombe ama omba kupitia kwa jina langu Yesu Kristo. And you will receive, na utapokea. And you will have the fullest joy possible. Na utakuwa na furaha nyingi zaidi. Yesu Kristo akawaongelesha wanafunzi wake, akawaambia, wakati ambao unataka kuomba Mungu akusaidie, ni vizuri kwanza unakuwa na imani, na ukishakuwa na ile imani unamuomba Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo ametuhakikishia kwamba tukishamuomba Mungu wetu akiwa juu mbinguni atatupatia. Na hapo mstari wa 24 imesema ya kwamba tutakuwa na furaha isiyo ya kifani. Najua uko pale kuna jambo ambalo linakusumbua, najua uko pale ungetaka maombi. Wengi wameniambia, Pastor, ningetaka tuombe pamoja. Ningetaka nikuambie, wakati huu chukua hatua ya imani ili tuombe pamoja, na najua Mungu atakubariki, Mungu atakufanyia mambo makubwa. Wacha tuombe. Mungu Baba, tuanje mbele zako tukushukuru. Tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao umetupatia Mungu. Ni asante Yesu kwa sababu yangu kama mchungaji wako, Yesu Kristo, wacha maneno ambayo tutakao kuomba yaweze kutimia kwa maisha ya huyu. Ni asante Yesu kwa sababu ya mtazamaji wangu, yule yuko karibu, yule yuko mbali, mfalme wa falme. Najua kunaye Mungu anaomba kazi, naomba Yesu Kristo ukaweze kumpatia. Muangalie yule mtu ambaye alikuwa ameniomba nimuombe mambo ya kazi, Yesu Kristo. Kuanzia wakati huu natangaza ya kwamba kazi yake itapatikana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu huyu naye ambaye alikuwa amenipigia simu na anakiambia kwamba niweze kumuombea kwa sababu ya familia yake. Yule ambaye Mungu wa mbinguni bwanake ameweza kutoroka, naomba sasa hivi mfalme wa falme, ile boma ikaweze kurudiwa na furaha katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu yule ambaye alikuwa amepiga simu na kuniambia kwamba niombee mtoto wake. Yesu Kristo, naachilia uponyaji kwa huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Wacha Yesu Kristo kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iweze kuponya huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, naomba kwa sababu ya huyo ambaye alikuwa ameniongelesha na kanieleza mambo ya biashara, naomba biashara yake ikaweze kusimama. Wacha mkono wako ukaweze kuwa pamoja na hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo. Namuongelesha mtazamaji wangu ambaye ananitazama mfano wa falme. Kunaye Yesu Kristo alikuwa amesema nataka kuombewa kwa sababu ya ndoa. Namwangalia huyu dada ambaye amekaa miaka mingi, amekaa miaka 7 kama anataka kuolewa. Lakini wakati mwanaume anakuja kwake anaweza kutoroka bila sababu. Sasa hivi Mungu wa mbinguni nambariki katika jina la Yesu Kristo. Namuitishia favor, namuitishia kibali, kibali cha kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu ya huyu ambaye alisema ya kwamba akishika pesa, pesa anashika mingi lakini haimsaidii. Nanenea mikono yake, nanenea mikono yako wakati huu
Kuanzia sasa ile pesa ataweza kupata kuanzia sasa hivi itakuwa baraka kwa maisha yake. Itakuwa baraka kwa watu wao, itakuwa baraka hata kwa familia yake. Katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye alikuwa ameniambia yuko na project mfano wa falme, wacha hiyo project ikaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu huyo mwanafunzi ambaye alikuwa amenipigia simu akaniambia ya kwamba amekuwa tukitamani kwenda shuleni lakini mzazi hana karo. Yesu Kristo, naongea kwamba baada ya hii ugonjwa ya corona wengine wakirudi shule, hata huyu Mungu ataweza kuwa mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu na kushukuru. Nasema hakuna mwingine. Naongelesha huyu ambaye alikuwa ameniambia kwamba hana shida ya kuomba. Amekaa na hasisi mambo ya kuomba, amesahau na kukuomba. Yesu Kristo, namuitishia Roho wako Mtakatifu, wacha akaingia ndani yake na akapate nguvu, nguvu mpya na nguvu ya kuomba. Katika jina la Yesu Kristo, naombea yule ambaye ananitizama. Hata kama haku ameagiza maombi, nafungua maisha yake wakati huu. Ni asante Yesu kwa sababu huyu kuanzia sasa hivi kuendelea mbele atakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza ushindi kwa maisha yake. Yule ambaye amekwama, natangaza leo kwenda mbele, huyu atakuwa mtu ambaye ni mtu wa kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo, kunaye alikuwa amevishwa aibu, nanena kuanzia wakati huu ya kwamba yeye atakuwa mtu mwenye baraka nyingi. Katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu. Nasema ni asante kwa sababu umetenda kwa maisha ya hawa. Endelea kuwa nao, endelea kuwabariki. Na wale wote Mungu ambao wanasimama na mchungaji wako, wale wote ambao wanamsaidia kuweza kuwa hewani na kufikia wengi, naongea wakati huu Mungu uendelee kuwa baraka kwao. Na nena ya kwamba Mungu uendelee kuwainua. Wacha kila mtu ambaye anasimama na fedha yake mfano wa falme ikarejeshwe mara 100 kwa 100. Katika jina la Yesu Kristo, ni asante Yesu kwa sababu umemtusikia. Ni asante Yesu kwa sababu huyu umemtimizia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Mungu akubariki sana kila mahali ulipo. Najua ya kwamba Mungu amekubariki. Najua ya kwamba baraka za Mungu zimekuwa pamoja na wewe. Najua ya kwamba kuna maisha ambayo yamefunguliwa. Najua ya kwamba kuna bibi ambaye amebarikiwa. Najua ya kwamba kuna baba ambaye amebarikiwa. Najua ya kwamba kuna mzazi ambaye ameinuliwa. Najua ya kwamba kuna watoto ambao wamefunguliwa. Najua ya kwamba kuna laana ambayo imemalizwa kwa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Labda uko pale ungetaka kusupport kazi ya Mungu, ungetaka kuwa partner wa mtumishi wa Mungu, ningekuomba utumie nambari 0715619700, 0715619700. Wakati umetuma itafikia mchungaji na kazi ya Mungu itaendelea. Barikiwa sana na Mungu akuwe na wewe. Shalom, shalom, shalom. Thank you.